Ambie unaitu, em tufanye kama ndo host sasa. Maliza mwenyewe. Haya maliza sasa. Kajumpe mbao yuse wana mnancholi. Sasa na mwenzangu kazi. Sasa na mwacha malizia. Akai kwa kidevu pale basi. Neti. Malizia basi umeacho. Uwe uwa tu bwana mene toka jumpemba. Uwe uwa na maliza. Pemba we malizia kaji umpemba wise. Kaji umpemba wise. Pemba msela, pemba huni. Pemba limekuwa sela. Tuwede. Bwana ujio wangu. Yeah. Umaletea video kali sana ya kausha damu. Ndio. Afu kwanza leo na mimi kwanza leo nikija hapa. Sitaleta audio tena. Video tu. Ukiona nakuja hapa naleta video tu. Bwana makofi sana kwake. Bado hajaambia vizuri. Waambie. Waambie. Ndio hivyo. Kwanza leo nikija hapa. Naleta vichupa tu. Audio hapana. Imetosha. Bwana safi, management nzuri ama nini? Mwenyewe tu mimi sita manager. Au sio? Mimi naaso mwenyewe mzee. Okay sawa. Kakupi lako jipi ambalo leo umeleta video linaitwaje na director nani, producer nani, msanii nani? Ni ngoma ile ile ambayo ilitaga mzozo. Ushadamu. Sasa mimi kabisa kuwa mzozo nikaamua leta na video kabisa. Au sio? Ambao mzozo wako ulikuwa na nani? Mzozo ulikuwa simjui nani, shame sawa tu yale. Underground. Shame sawa. Yeah, director nani? Anaitwa Chidi Breezy. Chidi Breezy mtu wa tani. Chidi Breezy, yeah. Ile ngoma aliproduce Teacher Litmus. Yeah. Na Nguto. DJ Nguto. Na msanii anaitwa nani hapo? Msanii Likopa ni past Mr. Mulani. Ungesema kidogo dogo. Likopa. Tena likubwa kubwa. Love. Bana moja kati ya Likopa tunasikiliza ngoma yake kali sana. Likopa ni msanii mkubwa. Sana. Na wa zamani na amefanya vitu vingi. So aliibiwa nyimbo yake lakini amekuja na video. Acha tuone kiwango cha video na nyimbo. Tuone ambao ameibiwa ataweza ama nini? Baba wewe umeshatajwa madirector hao wawili. Twende kazi. Eh? Wewe unasemaje video mbovu? Twende kazi. Kupo jipya. Wala kwa fresh music blandi. Sama bana guto blandi. Awe iti mtumba. DJ. So izi Likopa. Iko mingi sana. Kila mtaa kila fremu. Kausha damu wana. So izi Likopa. Iko mingi sana. Kila mtaa kila fremu. Kausha damu wana. Bora ucheze mi. Utaambia nini mkataba suri saini. So izi Likopa. Iko mingi sana. Kila mtaa kila fremu. Kausha damu wana. So izi Likopa. Iko mingi sana. Kila mtaa kila fremu. Kausha damu wana. Bora ucheze michezo. Bora kope kwa mua. Bora kope vikoba. Kausha damu ziyoku. Bwana sio mchezo tunapoelekea huku. Nitakufa jitu. Yaani ni hatari unajua. Bwana Likopa. Bwana ngoma kali. Unyama sana. Ila ijamngata mtu. Aingati, yani mkali wake ni kwamba burudani. Yeah. Chupa nzuri, confidence za kutosha. Ndio maana nikaitwa Mr. Burudani. Basi safi, waambia Tanzania sasa wanakupata vipi na hapa wameonja. Kwa hiyo wanahitaji kujua akaunti zako ili waendelee kwenda kuangalia. Alafu unajua subiri kwanza, unaanzaje huko? Likopa? Naam. Yule nani alikuwa anacheza yule nani amejezeje nani? Yupi? Unyemuona kwenye kichupa chako, unamuona hapa, unaangalia? Mwanaume mzee yule. Eh?
Ayo mwanaume. Ni kwa nini? Ndio sungura mjanja yule. Ndio mtu wa sungura mjanja. Eh. Ah sungura mjanja. Bwana mwanao sana yule. Ayo mpingi mwanango faida yule. Okay, wataje mitandao ya kijamii pamoja na akaunti zako. Kwenye mitandao ya kijamii yote. Na kuenda kama Likopa msanii. Likopa msanii. Ya kote. Kokote ukiingia. Instagram, TikTok, kote, Twitter. Kote kote. Likopa msanii. Okay. Namba ya Maokoto. YouTube pia Likopa msanii. Yeah. Namba ya Maokoto. Sema waga. Waga ona waga. Wanasumbua. Waga. Basi tuache tu. Acha nitaje lakini kwa kazi tu. Wataje nzi unabidi mvumilie ndo mashabiki. Naomba sio mashabiki zenu. Mkinipigia au message ziwe za kazi jamani. Yeah. Namba 0625969978 0625969978 Eh bana sasa. Ila ni kwa naomba siku moja tungepata nafasi. Tungezungumzia hii video maana nipata changamoto kubwa sana. Changamoto ipi? Ni mtapeliwa hela homo. Sasa pole sana. Kuna mademo fulani hivi. Kuna chura fulani niliongea nao nini? Ndio. Kuja kucheza mule. Akaniambia natumie pesa kunwa sare. Ndio. Walikuwa sita. Sare pale kama shilingi 40. Bwana turushe nauli. Nauli katumia kama 15,000. Siku ya video wamezima simu. Eh. Lakini pia inaweza kuwa labda wakapata labda majukumu mengine hivi. Hakuna, wangeniambia. Wana dharura. Hakusema. Simu labda zimeingia maji. Wote? Eh. Wote kana. Wote sita. Inatoka zote. Watu sita wote. Bwana inabidi tuadai. Inabidi wadaiwe. Na itabidi siku uje nao wataje hapa kwenye kibati tuadalishe kidogo. Umechauni sana. Lakini unafahamu? Nafahamu mmoja ndio yuko mwanangu. Au vipi? Sema sijamaindi kwa sababu tangu naanza muziki sijaje kupata changamoto. Yaani kwa mara ya kwanza. Nikope msanii. Nikope msanii sasa mimi nakupa adhabu. Kamata huyo demu mmoja umlete kibati. Nitamleta. Au vipi? Ili tuongee naye. Labda inaweza kuwa na dharura. Haina shida. Au unasemaje kazi? Safi kabisa. Eh bale nao matuna muondosha Likopa msanii. Ukikopa utajuta. Wewe ukishindwa kulipa friji lako utalikosa.